Kama umezaliwa kuanzia Mei 21 mpaka Juni 20, hii video ni kwa ajili yako. Umeshawahi kusikia zodiac sign, si ndio? Leo tunaongelea kina Gemini. Lakini tuanze kabisa kwa kuzungumzia zodiac sign ni nini. Zodiac sign ni mfumo wa unajimu, astrology, unaogawanya mwaka katika makundi 12 kulingana na tarehe ya kuzaliwa ya mtu. Kila kundi linaaminika kuwa na tabia, nguvu na changamoto zake za kipekee. Watu wengi hutumia zodiac sign kujifunza zaidi kuhusu utu wao, mahusiano na namna wanavyoshughulikia maisha. Ingawa hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba zodiac sign huamua tabia ya mtu. Gemini ni nani? Gemini ni zodiac sign ya 3 katika mfumo wa zodiac. Alama yake ni mapacha wawili, ambayo mara nyingi huhusishwa na uwezo wa kuona mambo katika mitazamo tofauti na kuwa na tabia nyingi zinazobadilika kulingana na mazingira. Watu wa Gemini mara nyingi hufahamika kwa kupenda mawasiliano, udadisi mkubwa wa kujifunza, kufikiri haraka, uwezo wa kuzoea mabadiliko, kuwa na maslahi mengi tofauti. Gemini huzaliwa tarehe gani? Mtu ambaye ni Gemini atakuwa amezaliwa kuanzia tarehe 21 Mei hadi tarehe 20 Juni. Kauli maarufu kuhusu Gemini: Gemini hawapendi kubaki sehemu moja kiakili. Daima wanatafuta kitu kipya cha kujifunza, kufanya au kuchunguza. Leo tuangalie kidogo kuhusu nguvu ya Gemini na udhaifu wao. Nguvu ya Gemini ya kwanza kabisa ni uwezo wa kujibadilisha. Gemini huweza kuzoea mazingira, watu na hali mpya kwa haraka. Hawana hofu kubwa ya mabadiliko. Kitu cha pili ni wazungumzaji wazuri sana. Wanapokuwa na watu wanaowaamini au mada inayowavutia, huweza kueleza mawazo yao kwa ufanisi na kuvutia wasikilizaji. Kitu cha tatu, wana udadisi mkubwa. Wanapenda kujifunza vitu vipya, kuuliza maswali na kutafuta maarifa kutoka pande mbalimbali. Kitu cha nne, wanafikiri haraka. Gemini mara nyingi hupata suluhisho na majibu kwa haraka kutokana na uwezo wao wa kuchakata taarifa kwa kasi. Kitu cha tano, wana vipaji na maslahi mengi. Wana uwezo wa kufanya mambo tofauti na mara nyingi huvutiwa na nyanja nyingi za maisha. Tuangalie pia udhaifu wa Gemini. Kitu cha kwanza, huchoshwa haraka. Wakiona jambo limekuwa la kawaida sana au haliwapi changamoto mpya, wanaweza kupoteza hamasa kwa haraka. Kitu cha pili, kufikiria kupita kiasi, overthinking. Akili zao huwa na shughuli nyingi kiasi kwamba wakati mwingine hujiumiza wenyewe kwa kufikiria sana hali au maamuzi fulani. Kitu cha tatu, kutokuwa wathabiti, inconsistency. Wanaweza kuanza jambo kwa nguvu lakini wakashindwa kulidumisha kwa muda mrefu kutokana na kuvutiwa na mambo mengine na akili zao kugawanyika. Kitu cha nne, kuficha hisia zao ndani ya mioyo yao. Ingawa ni wazuri katika mawasiliano, wakati mwingine huwa vigumu kwao kufungua moyo na kueleza hisia zao za ndani kabisa. Kitu cha tano, kusita kufanya maamuzi. Kwa sababu wana uwezo wa kuona pande nyingi katika jambo moja, wakati mwingine hujikuta wanashindwa kuchagua upande mmoja. Nguvu kubwa ya Gemini: uwezo wa kujifunza, kujibadilisha na kuanza upya bila kuogopa. Changamoto kubwa ya Gemini: kubadilisha mawazo na vipaji vingi walivyonavyo kuwa matokeo ya kudumu kupitia nidhamu na uthabiti. Kama umezaliwa kati ya hizo tarehe nilizozitaja, umeshajua kwamba wewe ni Gemini. Usijichukulie poa kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya mambo mengi katika maisha yako. Kitu ambacho unapaswa tu kujua ni kwamba unapaswa kutuliza akili yako. Ukianzisha kitu, hakikisha unamaliza mpaka mwisho. Nikutakie heri ya siku ya kuzaliwa.